na tunawatakia heri wale ambao wataka kwenye meza ya masumbuzo. Tunataka washughulikie sana masuala ya kufaidi wa Kenya na sio masuala ya kufaidi hao wenyewe wala kufaidi vyama wala kufaidi viongozi fulani fulani. Kwa hivyo tuwasema hivi, tunatarajia haya masumbuzo yatakuwa ni yale yanaweza kusaidia mwananchi wa kawaida na serikali na maendeleo ili kuendelea, ili watoto wetu waweze kurudi shule na kusoma kwa urahisi. Lakini hatutarajii masumbuzo ambao itakuwa ni kama yale ya kugawana mkate nusu. La.